Idadi ya watu wasiojulikana wanaofiwa kufariki katika kijiji cha Kiganjo eneo la Gitugi lililoko katika eneo bunge la Madhiwa. Hii ni baada ya maporomoko ya ardhi yaliyoshuhudiwa katika eneo hilo. Tayari watu wawili wameokolewa na kukimbizwa katika hospitali kwa matibabu. Mwanahabari wetu Victor Kinuthi anaungana nasi mubashara kwa yanayojiri kwa sasa hivi. Victor, tueleze hali ikoje kwa sasa hivi katika sehemu ambayo uliko wewe. Naam, shukran, na kama ulivyosema ni kwamba huzuni imeweza kutanda katika kijiji cha Kiganjo eneo bunge la Mathioya hapa ni kaunti ya Murang'a, ambapo usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa saba maporomoko ya ardhi iliweza kuwa katika eneo hili, na ukitazama utapata kwamba nyumba tatu ndizo tunafahamishwa ya kwamba zimeweza kuzikwa na maporomoko haya, na hivi sasa shughuli za kutafuta wanakijiji ambao wanaaminika wamezikwa na maporomoko haya ndizo zinaendelea, zikiongozwa na kitengo cha kupigana na majanga hapa kaunti ya Murang'a pamoja na maafisa wa usalama na wanakijiji ambao wamejitokeza. Nataka tuzungumze na wakaazi. Utaanza kwa majina yako, simamia hapa, tuelezee jana usiku nini kilitokea. Kwa majina yangu ni Isaac Muragoli Kagoli. Jana usiku kama saa sita nilikutwa na kijana moja wa familia, akaniambia wazazi wake wameagukiwa na mchanga na miti, niende niwasaidie. Na bila shaka nikaenda na nikawasaidia, tukakuta vijana wengi, tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope. Tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali. Kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali. Na sasa tuko na mwakilishi wadi eneo la Gitugi. Utaanza kwa majina yako, kwa kifupi tueleze kufikia sasa ni watu wangapi ambao wameweza kuaga kutokana na mkasa huu. Kwa majina ni Edwin Mwangi wa Ilago. Mimi ndio mwakilishi wa diwani eneo ya Gitugi. Na tuseme ya kwamba tulipata na hili janga leo asubuhi, na kusema kweli wakati kama huu watu wanne tayari wamekwameaga dunia. Tunajua kwamba hata wakati huu tunaendelea kuna shughuli za kuokoa wale wengine kwa hapa wako katika hii janga, na tunajua kwamba tutaendelea tusaidike. Kwa sababu wakati kama huu ile ambayo imetendeka ni kwa watu wanne, hatujui ni wangapi wako hapa, lakini tunakusudia kwamba ni kama watu watatu wawili hivi wamebaki. Lakini shughuli ya uokolezaji tutaendelea kufanya hiyo kazi, tujue kwamba tujaribu kuokoa watu wote. Na labda wito wako kwa wanaoishi katika sehemu hizi ni upi? Ningeta kuwahimiza watu wa Gitu, hasa wale katika eneo hili, tafadhali tuhame. Na nilikuwa nimesema katika 1 kilomita moja kutoka pande hii, ile pande barabara iko pande ya chini, wote watoe kikao hiki waelekee pale Mutito Polytechnic, ambapo kuna daraza, kuna classes ambao unaweza kutumia ili waishi huko. Nazi kama serikali ya county tunajua vile utafanya ili wasaidiwe na wapate ile wangetaka. Lakini kwa kuwa nao, ningeomba kila mtu leo kama inawezekana wasilali kikao hiki, waende pale Mutito Polytechnic. Nitakuwa nimeorganize tayari ya kwamba kuko huko kufunguliwe, ili ambao wanataka kulala pale waende pale, tutawasaidia chakula na mambo kama hayo. Asante sana. Na mwisho tuzungumze na afisa kutoka Red Cross, labda wito wako kwa wanakijiji kwa kifupi. Wito wangu ni kwamba nahimiza wanakijiji ikiwa wanaweza kuhama, maana kukiangalia jinsi ambavyo imefanyika hapa iko katika hatari sana. So kama tunaweza kuhama tuelekee katika ile polytechnic ambayo MP wetu ametuelekeza, tuende pale. Sisi kama Red Cross tutajitahidi ilivyo tuweze tukawasaidia. Asante sana. Hivyo ndivyo hali ilivyo, na kutoka hapa kijiji cha Kiganjo eneo bunge la Mathioya ya kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia. Naam, Victor Kinuthia huyo akiripoti kutoka kaunti.